Ni kweli mgodi wa sasa una watu wengi kama inavyoonekana, lakini pia maduara ni mengi. Kuna maduara zaidi ya 700 ambayo yanachimbwa ndani yake, kuna mengine yanazalisha, mengine yametelekezwa, lakini kwa ujumla hali ya usalama ni nzuri. Tunaendelea kuhakikisha tunatoa elimu kwa wachimbaji. Sisi kama wataalamu wa kazi za uchimbaji, ni shukuru serikali tuko nayo bega kwa bega. Kuna mainjinia wapo hapo kwa ajili ya ushirikiano kuhakikisha mgodi wetu unakuwa salama, na niseme tu mgodi wetu ni salama. Tunao wakaguzi wengi wa kutosha kuhakikisha kila duara inafikiwa na kutolewa huduma, na wakaguzi wetu walikuwa ikiendelea kutoa elimu siku hadi siku ili kuhakikisha mgodi wetu uko salama. Nitoe wito kwa wachimbaji wote walioko hapo, hususan wale ambao wanaingia wazingatie maelekezo ya idara ya ukaguzi ambayo yanatolewa na ukaguzi kwa masaa 24. Maana yake ofisi ya ukaguzi inakuwepo mgodini masaa 24. Niwaombe yale ambayo tumekuwa tukielekeza ya kitaalamu wayafanyie kazi, wayafuate, na nishukuru tu wachimbaji wetu wamekuwa watifu kwa yale ambayo tunawaelekeza, wanafanyia kazi kwa wakati. Ndio maana mgodi wetu umekuwa salama, hakuna ajali kama hiyo. Umeme unapokosekana kwanza unasababisha uzalishaji kwa chini. Maana ile miundombinu ambayo tunaitumia kuvuta yale maji saa nyingine inakuwa inazidiwa, inaelemewa, hivyo inalazimika saa nyingine kazi kusimama, pengine lazima kuwa pampu. Naamini tukipata umeme wa kutosha hata uzalishaji utaongezeka. Kwanza mgodi wetu tunawakaribisha akina mama wote, ndio maana hata sasa hivi wanaonekana ni wengi, kwa sababu kuna usalama wa kutosha kwenye mgodi huu. Tunayo ofisi, kuna walinzi wa aina mbalimbali, wapo walinzi wa kampuni tunao hapa kwa ajili ya kuhakikisha mifuko haiingii, lakini pia kuna maaskari ambao wanatufikia kwa wakati pale tunapokuwa na changamoto. Kwa hiyo niseme tu eneo hili ni salama, na karibisha wawekezaji, akina mama waje wajisikie huru, mgodi uko salama. Tunaona mgodi wetu kuna wachimbaji wengi, watu wanafanya kazi, vijana wanapata kipato, na hata ukiongea na mtu mmoja atakwambia ni magari yamenufaika, kwa sababu kuna waliojenga, kuna magari yamenunuliwa na shughuli zingine za maendeleo nafikiri wanafanya. Kwa sisi kama mgodi tunafurahi kuona na vijana wakiwa wananufaika. Kwanza serikali nafikiri inafanya mambo mengi kuhakikisha sisi vijana, hasa sekta ya madini inaendelea bila changamoto. Nafikiri serikali inajitahidi sana kumaliza changamoto zetu, lakini nafikiri kama hapa kwetu changamoto tunazo kama labda maji, umeme, tukipata shughuli zetu zitaenda vizuri sana, sababu shughuli zetu zinategemea maji na umeme. Tukipata umeme, gharama za uendeshaji zitapungua, kwa sababu madara yetu sasa tunaenda kwenye ameshapiga kina kirefu, tunahitaji kuvuta maji. Kwa tukipata umeme tutafanya kazi nzuri, lakini pia huko kwenye miaro zetu umeme unahitajika ili kuhakikisha sasa matumizi ya mafuta yanapungua, kutumia umeme kidogo na kupunguza uendeshaji. Mgodi unaendeshwa kwa mujibu wa sheria za madini zilizowekwa, na sisi kama wenye mgodi tunazisimamia kabisa kuhakikisha haki ya kila mtu inapatikana kwa kushirikiana na maafisa madini ambao tuko nao. Kwa sisi kama kuna changamoto wanaona labda sisi wenye leseni tuna sehemu tunawabana au hatuendi nao sawa, nafikiri kuna viongozi wetu na maafisa wetu madini naweza kafika kuliko kuleta ugomvi, taharuki, vurugu ambazo hazitusaidii sisi kama vijana. Nafikiri sisi na serikali ya kijiji tunashirikiana nao vizuri sana. Nafikiri wametuletea kukosa hapa kuhusu mchango kwenye shule za zahanati. Tunatekeleza mpaka sasa hivi, nafikiri tunamaliza zahanati, tunaendelea ujenzi unaendelea. Hayo yote tunahakikisha tunachokipata huko na jamii inayotuzunguka hapa pia tunahakikisha wanapata wananufaika nacho, kwa sababu kule shuleni kuna watoto wetu, hospitalini pia kuna wananchi. Sasa kwa uwepo wa mgodi huu tunatarajia na sisi tuweke alama, tuache alama kwamba mgodi mkwepo hapa tulinufaika na hiyo. Kila mama anashiriki kikamilifu kwenye shughuli zote. Nafikiri hata ukiangalia hapo nje kuna kina mama wamevaa reflector wanatusaidia pia kwenye shughuli. Ukienda kwa idara ya ukaguzi wapo kina mama wengi sana wanashiriki shughuli hizi kikamilifu, na ni watu ambao wanachapa kazi sana, ni waaminifu na kimpa kazi anafanya. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri kina mama. Ukirudi huko kina mama pia wanafanya shughuli zao, ukienda kwa madiwani kuna wanaochimba, kuna wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali. Nafikiri tunaenda nao sawa, na mama ni watu ambao wanafanya kazi vizuri. Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa na tunapongeza sana
kwanza tume ya madini, lakini pia wizara kushirikiana na RMO wetu kusogeza soko hapa. Manake hata sisi kama mgodi tunakuwa sasa hatuna wasiwasi na maswali yanapungua, kwa sababu soko liko karibu na sisi. Pia tunahamasisha watu, unapopata dhahabu yako kwa kuipeleka ni wapi, inakuwa ni karibu kuliko ilipokuwa labda aende Geita, aende Bukombe, ilikuwa ni mbali. Lakini sasa soko liko hapa, mtu anachenjua mali yake haraka anapopata anauza na vitu karibu. Kwa nafikiri uwepo wa soko sisi hapa imeturahisishia mambo mengi sana. Nipende kuipongeza serikali yetu kwa kuweza kutupa hii nafasi ya kuweza kuchimba kwa uhuru kabisa. Kwa ujumla, kwa kweli uchimbaji unaendelea vizuri na mafanikio yapo ambayo tunayaona. Tunaweza kujipatia kipato kwa ajili ya matumizi yetu binafsi, tunasomesha watoto, tunaweza kujenga na maisha yanaendelea. Mgodi huu umetusaidia sana kwa kiasi fulani, kwa sababu tumeweza kuwapeleka watoto shule. Ukiangalia watoto wetu kama hivyo wanawamama sasa hivi tunakaa sisi, tuna familia zetu na watoto. Kwa hiyo kupitia mgodi huu kutokea umetusaidia sana kutupatia walau pesa kwa ajili ya kusomesha watoto, kula nyumbani na kufanya mambo mengine ambayo pia ni mazuri. Kwa hiyo upande wa mazingira ni mazuri, ila kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo pia maji, lakini upande wa usafi wa mazingira ni masafi kweli, hakuna changamoto sema kwamba labda kuna uchafu mtagaa. Hapana, mazingira ni masafi.